Nini yo? Braid. Braid ni leo. Sasa hiyo chumia sasa hiyo unaona aje? Eh, it's come mad, lakini vile inaona. Kama kaunga kametiramisha kidogo. Sasa kaunga kiteremusha, uwe napikanga ugali kweli? Nija kupika. Oh, unajua kupika? Eh, juu. Cha uni chikogo igidro badane bi. Sukari pia utakanga. Ah, itaka. Sasa ukitaka kupika mayai unapika nini? Na tunaomba mbuya pia nyeche. Sasa si leo ni mbile ngoma kila rasta. Ya, Simba na nguvu. Kuna vile kambali na mebali, lakini weni kama. Niji mbaka tusha. Ukumbuki.